Wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamekaa kuanzia saa 5 saa ulikaa usiku wa saa 6 kusubiri watu ambao hawajamaliza usajili, lakini pia ni mtu ambaye ulikaa saa 4:30 kuangalia nini kinachotokea katika mitandao ya kijamii. Sio kweli. Sio kweli kwa sababu nilikuwa najua kwamba sisi kama Simba tulikuwa tushamaliza usajili. Kwa hiyo sikuwa na chochote cha kusubiria na nafikiri that day nilala mapema sana. Nilala sikaribia kabla hata ya saa 4. Nilala mapema kwa sababu nilikuwa najua sisi tumemaliza usajili na hatuna usajili mpya unaokuja. So sikuwa na cha kusubiria. Usajili wa Kisinda uja kushoka namna moja ama nyingine. Alikuwa anacheza timu gani? RS Berkane mabingwa wa kombe la shirikisho. Manake Chama alifeli akarudi na yeye imekuwaje? Kwa hiyo bwana hawezi kunishtua kwa sababu hata alipokuwa Yanga kwangu mimi alikuwa ni mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji kama wachezaji wengine. Kwa hiyo sio usajili wa kunishtua na wala haukunipa mshtuko wote. Kwa hiyo niliona ni wamerudia kile kile ambacho walikifanya kwa misimu ya nyuma. Kwa hiyo kwa kawaida. Kuna watu wanasema wamemleta Kisinda kwa ajili ya kupima umri wa watu. Alipima wa unyango, sasa ni zamu ya Otara kujua ni mzee ama ni kijana. Mimi nataka nikuulize tu Kisinda anakimbia, anafukuza upepo. Lakini si mchezaji mzuri. Hata ukiangalia takwimu zake alizokuwa Berkane si takwimu nzuri sana kwa mchezaji ambaye wanamsifia kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji wa kawaida, tutampa mtu na kuna mtu atafanya kazi yake, mtaona kama atawika. Yeah. Unaamini amefeli ama Yanga tu wameamua kumrejesha mtoto nyumbani? Wamemleta bure. Si wamepewa sadaka. Yaani kama kawaida yao, walipewa mwanzoni wakamtoa bure, akaondoka na chochote na karudi ni kama sadaka tena imerudi. So hainishtui. Yaani ni wamefanya kile kile wanachokifanya. Japo wanawazuga mashabiki zao hawajui kitu gani kinaendelea, lakini sisi tunajua kitu gani vinaendelea. Kwa hiyo mchezaji wa bure. Waambie kuonesha mikataba iko wapi. Waonesha chochote kitu ambacho kitaonesha yule ni mchezaji wao na usajili na waambie na ni pesa ngapi wamemsajili. Mayele ameongezewa mkataba ndani ya Young Africans mpaka 2024, wanasema tabu iko pale pale. Unaamini kutetema kuko pale pale? Mimi nafikiri kila msimu una namna yake na mambo yake. Si tegemei kumuona Mayele wa msimu na zenyewe zimejipanga. Hata sisi pia tumejipanga. Tumemwona msimu uliopita na msimu huu tunajua namna gani ya kumdhibiti. Hata kama kwenye ngao ya jamii alifanya jambo, lakini tunajua ni wapi tulikosea na tunaenda kufanya nini. Na nafikiri kwamba sitegemee sana makubwa kama alivyotegemea msimu uliopita, japo hakufaidi chochote wala hakupata chochote. So work done ziko tu zero. Alopata ni mwingine Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo kwangu mimi asitegemee mchekea, asitegemee mteremko kama msimu uliopita. Msimu huu ni msimu wa tofauti na utakuwa msimu ambao ni mgumu na sio mrahisi kwa kila timu, kwa timu yoyote ile. Lakini sisi bado tuko kileleni, tunapigwa na baridi, tunaenjoy. Agi, si kwa ubaya. Wanasema mzungu mlitaka anze kaanza. Mambo anayofanya watu waridhishi nayo. Kuna watu wanasema mzungu mmepigwa. Kwani ile mechi tulikuwa tunatafuta nini? Si ya kirafiki? Sasa kumbe mechi ya kirafiki tunatafuta nini yani bwana? Wewe ngwambia kitu kimoja. Mzungu kacheza dakika 27 tu kwenye mechi mbili za ligi ana goli moja. Kuna watu ni mastriker mategemeo kwa timu yao. Kuna watu walikuja kwa mbwembwe na sifa nyingi, lakini mpaka sasa hivi hakuna walichokifanya. Lakini Mzungu ana goli kwenye mechi mbili dakika 27. Kwa hiyo bado mimi nampa nafasi. Bado ni mchezaji mzuri. Siwezi kumhesabia kwenye ile mechi ya kirafiki. Kwa mfano mechi iliyochezwa juzi. Hii ya mwisho tuliocheza na Waarabu Al Hilal. Ukiangalia ni karibia timu nzima ilikuwa kama inafanya mazoezi. Hakuna mtu alikuwa yani anajishughulisha sana. Zile pasi zilikuwa nyingi, tunapiga pasi nyuma mazoezini. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kuna chochote tunachotafuta pale. Na kama ulivyoona Al Hilal walikuwa wanacheza rafu nyingi sana. Sisi tuna ligi, tunakuja michuano ya kimataifa. Huwezi kuriski wachezaji wako wakati una mechi kubwa ambazo za mashindano za kuja kupa makombe. Kwa sababu pale tulikuwa hakuna chochote tunachopata, ni kudumisha urafiki tu. Kwa hiyo bado Mzungu ana nafasi. Dakika 27 ana goli moja mechi mbili. Kuna watu hawana magoli hata moja. Kwa sababu tu amepata jina kubwa. Jina lake ni kubwa Tanzania. Ndio maana watu mnamuona sana. Lakini ni mchezaji mzuri mpaka sasa hivi na bado tunaendelea kumpa nafasi kubwa. Haki katika kipindi cha usajili, miongoni mwa majina ambayo alikuwa anatajwa sana kwenye kikosi chenu ni jina la mchezaji wa Uganda, Seza Manzoki. Lakini mpaka dirisha linafungwa, dili lile halikufanikiwa. Seza Manzoki, taarifa ni kwamba ameelekea China. Kwenu kama mashabiki, taarifa hii na hamu ambayo mlikuwa nayo kumpokea Seza Manzoki lakini baadaye imekuwa tofauti. Nikisikiaje baada ya dirisha kufungwa?
kwa sababu tulikuwa tunajua kitu gani kinaendelea na tulikuwa tunajua kwamba hatua kila hatua iliyokuwa inapitiwa na timu yetu kwa Manzoki hatuna pressure kwa sababu tunajua atakuja kwetu na China ameenda ule ni mkakati tu kwa hiyo atakwepo kwetu dirisha dogo ni mapema tu na atashiriki michuano ya kimataifa pia kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa so kwa hii miezi kadhaa tulikuwa nayo tutaangalia wachezaji wetu tulionao nani ambaye hajaperform vizuri Manzoki ataingia atafit nafasi ni mchezaji wetu yule. Oh hizi ni za ndani unawaambia mashabiki wa Simba kwamba dirisha dogo Cesar Manzoki ni mwekundu na mweupe. Yaani kwa akili yangu kwa matakwa yangu kwa kusema kwangu. Kwa sababu Manzoki mwenyewe anaipenda Simba na kama alikuwa haipendi Simba asingeenda huko China kwa miezi michache. Angeenda kucheza hata miaka na miwili, miaka mitatu akasaini. Yule ni mchezaji mzuri na China wa China wana pesa. Angeenda huko. Lakini mwenyewe mmemsikia kwa kauli yake. Mimi nachukua kauli yake kwamba yeye ni Simba na always atakuwa Simba. So mimi nategemea dirisha dogo Manzoki atakuja Simba. Mpaka dirisha dogo sasa manake natarajia aje kuwasaidia kwenye michuano ya kimataifa. Pengine ikatokea labda mpaka dirisha dogo kwa maana mpaka mwezi wa 12 mwezi Januari dirisha dogo litakapokuwa wazi. Kama mtakuwa mmeondolewa kwenye michuano ya kimataifa, bado mtakuwa na uhitaji naye? Yeah, Manzoki ata nafikiri tukitoka lakini sitarajii kutoka. Tutashuka kwenye federation kama sikosei, kama sitakosea. Tunaweza tukaenda kwenye michuano hii ya shirikisho. Nikwambie tu kitu kimoja. Simba tuna mikakati, tumejipanga. Unajua watu mnaibeza sana Simba, mnawapa nafasi timu zingine. Mnaona Simba ni kama ni timu ndogo. Yaani mnatuchukulia sisi kama underdog. Lakini mimi nataka niwahakikishie kitu kimoja. Kwa mikakati tulionayo na the way tunavyotamani, tunataka tufike hatua ya mbali sana. Na tuna imani kwamba mpaka dirisha dogo tutakuwa tumeshapita hizi hatua za awali hapo. Na tutakuwa tumefika huko mbele ambako tunakutaka. Na Manzoki kama atakuja Simba hiyo dirisha dogo mimi si kwamba atatukuta na sisi tuko kwenye michuano ya kimataifa. Kwa mimi bado najipa nafasi kubwa sana sisi kama Simba kwenda kwenye michuano ya kimataifa na kuendelea na hatutoishia njiani. Kwa tuna imani na kikosi chetu. Tuna kikosi kizuri. Mnatubeza kati tuko kileleni tunaongoza ligi. Ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu zingine ambazo mnazisifia nyie. Kwa hiyo mimi bado naona tuna nafasi kubwa na sisi bado tuko vizuri na tutafika hatua kubwa sana. Na kwenye michuano ya kimataifa Simba ndio baba lao. Simba ndio mwokozi wa taifa hili. Simba ndio amefika katika hatua kubwa kuliko timu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo nina imani kwamba hatuna mzamza kwenye michuano ya kimataifa na tutafanya vizuri. Alafu michuano ya kimataifa haina bla bla nyingi mambo mengi hakuna. Michezo ya ovyo ovyo hakuna. Kuna unapambana wewe kwa akili yako. Kwa hiyo wenzetu wamepata mchekea, wanaanzia nyumbani wanacheza nyumbani mechi zote mbili. Tunajua kwamba kwao ni nyepesi sana. Lakini wasitegemee pia kama watakutana na wepesi kwa sababu timu yenyewe hata hawajui. Wanaiona inapanda tu malori, inapanda manini, lakini wajue kwamba miguuni wako vizuri. Watakuja kukutana na timu ambayo iko vizuri uwanjani kama wajajipanga. Tutategemea kama ya msimu uliopita, lakini sisi tunasema kwamba kwenye michuano ya kimataifa tuko serious na tutafanya vitu vizuri. Afu Simba hafungi striker peke yake. Hata ukiangalia magoli ya Simba wamefunga wachezaji wengi. Hatutegemei mtu mmoja kufunga magoli. Ukiangalia magoli yao wale wale. Lakini sisi kila mchezaji anafunga na kila mchezaji ana nafasi ya kufunga. Kwa hiyo mimi kwangu mimi kwa michuano ya kimataifa tutafanya vizuri zaidi kuliko hata michuano mingine hiyo ya kirafiki mnayotegemea nyie na mnamsemea mzungu kwa mechi ya kirafiki. Lakini sisi tuna imani kwamba kwa michuano mikubwa tutafanya vizuri na pale kileleni hatushuki. Badala yake tamu sana tuna enjoy. Kwa hiyo waendelee kusubiria Simba nyie endeleeni kuibeza na sisi tunataka waendelee kutubeza hivi muendelee kutuona sisi hatufai lakini sisi tutawaprove kwamba sisi tunafaa na tunafunga magoli mengi na tutakaa kileleni kila siku na sasa hivi msimu uliopita tujakata mara moja lakini msimu huu tumeanza kwa kukaa na tunaendelea na tutakaa mpaka mwisho lazima mkikaga pale hatushuki yani pale sisi hatushuki yani wamekosea yani wamekosea tangu mwanzoni yani kututanguliza wasubiri. Nilipiga story na mashabiki wa Yanga. Wakasema ukipata nafasi ukutana na Agi muulize, Onyango yuko wapi? Onyango yupo. Onyango bado ni mchezaji wa Simba kwa sababu taarifa rasmi zinatoka kwenye klabu ya Simba. Hizi taarifa za bla bla za mitandaoni sisi wenzenu sisi bwana tuzifuatilie. Sisi tunaiamini klabu yetu na tunaamini taarifa rasmi kutoka Simba. Kwa hiyo tunaamini bado Onyango ni mchezaji wa Simba na tutaendelea kumuona. Msije mkashangaa leo mkamwona kwenye mechi ya kirafiki. Wale ambao wanaosema kwamba iko Singida, wengine wanasema sipo Geita. Wanaosema waendelee kusema lakini sisi hatuna taarifa rasmi na kama mnajua Onyango aliongeza mkataba ya miaka miwili Simba. Kwa sisi tunajua bado ni mchezaji wetu. Kwa hiyo tunasubiri kama kuna taarifa yote rasmi tutapewa na Simba.
Bana, waambie neno moja mashabiki wenzako wa Simba. Ah, mashabiki wetu bwana wasivunjwe moyo huko huko nje. Ah, wanaambiwa Simba mbovu, Simba hivi. Timu mbovu inaongoza ligi. Timu mbovu ina magoli mengi kuliko hao wanaosifiwa. Kwa hiyo mimi nasema waendelee kuisupport timu yao na kuipenda timu yao. Ah, tutafanya vizuri na tutafika mbali. Sisi ambao wanatubeza sana ndio tutakuja kuinua taifa hili na kama kawaida yetu sisi ndio wakombozi wa soka la Tanzania. Asante bwana. Asante.